Na watu wa Nairobi ni mzuri tuelewe. Katiba yetu inasema kwamba capital city ya Kenya lazima iwe na Njoo. Sawa. Ni sawa. Kuja. Ni sawa. Tutaangalia mambo yake. Ni sawa tu, tafadhali. Asante. Unajua mgeni akija, mwenyeji anapona, si ni kweli? Naye pia atapona. Mami tulia, nitachukua hiyo maandishi yako ili tuweze kumsaidia. Mambo ni mengi, Your Excellency. Vile nilikuwa nasema ni kwamba katiba yetu inasema ya kwamba mji mkuu wa Kenya ambao ni capital city lazima iwe na uhusiano ya kipekee ama uhusiano maalum na serikali ya kitaifa. Kwa sababu hapa ndio capital city, hapa ndio the UN headquarters, the environmental capital. Kwa muda tumekaa na rais wetu tukipanga mikakati, tumeangalia kwamba kuna usaidizi zaidi ambayo capital city inahitaji. Na Your Excellency, we are very grateful. Tumekubaliana mabarabara ambayo tutafanya. Juzi tumekaa na waziri Chirchir, na tutakuja kwako kuripoti zile ambazo kuna barabara ya national, kuna ya county.